Haleluya mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Tatu wangu leo nauliza, je, ni wanasiasa na mashehe tu ndio ambao wana uhalali wa kukosoa jambo lolote ambalo linaweza likawa aliendi sawa ndani ya nchi na sio watu wanaotumia Biblia? Yaani je, ni wanasiasa ambao wanasimamia vyama na mashehe tu ambao wanatumia Qur'ani na si watu wanaotumia Biblia? Nitakupa vielelezo ambavyo vitaonyesha kwamba wanasiasa wanaongea lugha nyingi tu, tena lugha ngumu za kuongea kwamba uonevu hapana, jambo hili linaloendelea hapana, jambo hili hapana, lakini hakuna hatua yoyote kubwa wanayochukuliwa. Hatuoni wakidhuliwa. Okay, maeneo mengine ni kweli unaweza kusema mbona waliwahi kupigwa risasi na kufanya nini, lakini sawa, ni katika mazingira kama hayo, ila mwisho yote sio mmoja tu, yani wanaongevyo ni wengi, wanaongevyo ni wengi, sio mmoja, wanaongevyo ni wengi na hawafanyi chochote. Zaidi ya hayo, kuna mashehe wengi tu wanapita kwenye mtandao wa YouTube na waona wanaongea kuhusu ubaya na uovu. Na hata hivi siku za karibuni tu nimemuona Sheikh Rusaganya akipita na kusema kwamba ushoga ni jambo ambalo ni baya, halitakiwi kuruhusiwa ndani ya Tanzania. Ndani ya nchi hii tupo hai. Wallahi, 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 atakaye thubutu kutangaza habari ya wanamume kwamba ni haki yao ya ushoga, huyu ni mshenzi malun, hata kiwa mwanasiasa bonge. Na nimeshasema namna hii, naomba unifate. Hatuwezi kuwa na taifa la watu washenzi. Kukemea haya ni sisi mashehe. Please, sihitaji kiki, sihitaji vikao, sihitaji kamati. Kamati yangu ipo kwa Allah. Uovu mbaya kwamba asiweko raisi au kiumbe yote atakayeruhusu ushoga. Hata mimi nakubaliana naye kwamba ushoga ni jambo baya, na anachongea ni jambo, ni kitu cha utu, ni kitu cha, si kitu cha dini, si kitu cha mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu. No, ushoga ni jambo baya, ni jambo baya. Na of course hata mwenyewe akasema kwamba uovu ni mbaya, uovu ni mbaya, uovu hauchagui dini. Uovu wenyewe ni uovu, hauchagui dini. Mimi ni dini gani? Naamini Biblia, naamini Qur'ani. Na ni kweli kwamba Uislamu ni moja kati ya dini ambayo inasimamia vigezo na misingi ya dini. Yaani ni moja kati ya dini ambayo haina mchezo. Ikisema ushoga ni ubaya, hilo halibadiliki. Yeyote atakayehalalisha hilo wakimuita ni mshenzi, ni mshenzi. Lakini inaonekana akiongea mchungaji au akiongea mtu anayetumia Biblia, basi amefanya makosa makubwa. Najaribu kurecall visa viwili. Kisa cha kwanza ulikuwa wakati wa corona, ambapo watu wa aina mbalimbali walikuwa wanaongelea corona. Wako wengine walikuwa nasema ni 666, wengi tu. Lakini nilishtushwa kuona waziri wa afya Dr. Gwajima anasema mheshimiwa Gwajima au askofu Gwajima ananiharibia kazi yangu. Nijiuliza, hivi anayeongelea kuhusu corona, chanjo ya corona, ni askofu Gwajima tu na hatua za kisheria zichukuliwe juu yake? Yani mhubiri tu akiongea ndo amefanya makosa? Mhubiri tu akiongea ndo amefanya makosa. Wakiongea watu wengine hamna shida, ila akiongea mhubiri ndo amefanya makosa. Hivi mhubiri ana dhambi gani kubwa ambayo aliwahi kufanya? Mhubiri ana dhambi gani kubwa ambayo aliwahi kufanya? Mimi naomba tu, kama mko watu mna mamlaka, mna nafasi mbalimbali, msishie tu kuniua au kutuua. Elezeni pia wahubiri tulifanyaga dhambi gani kubwa. Tunaotumia hiki kitabu cha Biblia tulifanyaga dhambi gani kubwa ambayo yenyewe sisi tukiongea makosa yanakuwa tunastahili kufa
tunastahili kuuliwa watoto wetu. Ila akiongea mwanasiasa, akiongea shehe, yeye hana makosa yote, hakuna anachofanywa. Wahubiri sisi tulifanyaga kosa gani kubwa? Haya, hiyo ikapita. Mwaka jana mwezi kama wa saba hivi, kulikuwa kuna mtoto fulani ametokea kule Mbeya, maeneo ya Isanga. Yule mtoto wazazi wake walidai ameongea. Wazazi wake walipangwa na mtu, yule mtoto aliingiliwa na pepo la kishetani au aliingiliwa na roho wa Mungu, sisi hatujui. Na hata aliyesisitiza kauli ile hakusema kwamba ni Mungu ameongea. Alisema mtoto huyu kauli yake aliyoongea isikilizwe, iwe ametumwa na Mungu, iwe ameingiliwa na roho ya shetani au pepo, iwe ametumwa na wanasiasa, yani watu, vyovyote vile kati ya hizo tatu, lakini azingatiwe au asikilizwe, kwa sababu kama ametumwa na watu au watu wamejipanga kupindua serikali, kama ametumwa na shetani, huenda huyo shetani amejipanga namna ya kuadhuru viongozi, na kama ametumwa na Mungu, basi huyo Mungu aweza akafanya jambo ndani ya nchi hii. Yule mtu kuongea kauli hiyo ikaonekana ni kauli ambayo kuna watu baada ya siku kadhaa wakaonekana wana sumu kwenye matumbo yao pale kanisani kwake, na walinusulika kufa. Na baada ya kutangaza lile hadharani kwenye mtandao wa YouTube kwamba kuna watu walionekana wana sumu, basi ikaweko mchakato wa namna kadha wa kadha wa serikali kuja na kujaribu kama kufukia kisima. Kwa nini naongeze data zote? Hizi data zote aliziongea kanisani na aliziongea mtandaoni, ziko YouTube. Fuatilia YouTube channel Kikosi Kazi cha Injili, utazikuta hizi data zote ambapo watu walikutwa na sumu kanisani, wakaenda hospitali kaonekana wameshindwa kutibiwa, wakaombea watu kanisani wakapona, kaonekana data za kufukiwa kisima. Na baada ya hapo yakatokea mengine mengi. Mhubiri kuongea makosa ambayo anaweza akawa anafanya mtawala, mhubiri anayetumia Biblia ndio anakuwa amefanya dhambi kubwa sana. Ikumbuke jambo moja, ya kwamba utu ulikuweko kabla ya dini. Ikumbuke jambo moja, tulikuwa tunakemeana unapofanya sio vizuri hata kabla ya dini hazijaja. Babu zetu waliokuwa naishi miaka ya nyuma, hata kabla ya Biblia wala Kuruani, mfumo wao wa kuishi ili mambo yaende, lazima ilikuwa kama ni mtoto asipofanya vizuri, lazima wamkalishe chini, wamkemee, wamwambie wenzako tulikuwa tufanye hivi. Mambo hayawezi kwenda vizuri kwenye jamii isipokuwa watu wameshauri, isipokuwa watu wametoa maelekezo, isipokuwa watu wamesema hili ni baya, isipokuwa watu wamesema tusiende huku, twende huku. Sasa anajiuliza swali, kitendo hicho kimepelekea mhubiri huyu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile apoteze mtoto wake. Hizi sio kauli zangu mimi, sasa ni kauli ambazo yeye mwenyewe ameziongea kwa kinywa chake. Apoteze mtoto wake kwa sababu ya mtu anayejigamba au anayesema kwamba asingefanya hivyo angekuwa hatoshi kwenye cheo chake. Ni kweli tumefika huko kwamba mtu akiongea, tena hajaongea makosa, amesisitiza tu ambacho ameonekana mtu fulani ameongea. Yule mama hajafanywa kitu, yule mtoto hajafanywa kitu mpaka leo, na hata watu kadha wa kadha ambao huenda channel zao, mimi nimeona watu wengi ambao channel zao zilirusha kitu hicho, hajafanywa kitu, ila Mbarikiwa yeye ndo akiongea amekosea sana. Au mhubiri anayeonekana anasimamia haki akiongea yeye amekosea sana. Mimi ninachosema ni jambo moja ambalo niliwahi kuliongea, nitaliongea, aweko hai asiweko hai nitaliongea, ya kwamba damu ya mwenye haki haiwezi kumwagika bure. Damu ya mwenye haki haiwezi kumwagika bure. Niliongea kwamba hakuna mshahara, hakuna cheo, hakuna nafasi utaona inakalika. Narudia tena kuongea. Hakuna cheo, hakuna nafasi utaona inakalika, kwa sababu kazi ya mhubiri ni kuongea makosa yanayoendelea kwenye jamii. Ndio kazi ya mhubiri.
Ubiri sio kwa nyumbu fulani ambaye mambo mabaya yanaendelea kwenye jamii, watu wanaumia, tozo zinaongezeka, sijui ni umeme unapanda bei, iki kinapanda bei, vyakula vinapanda bei. Mhubiri unatulia kama nyumbu, mmegawana na wanasiasa kwa kula, kwamba wanasiasa nyie endeleeni kuupiga mwingi kwenye tozo, sisi tutaendelea kukamua kwenye mifuko ya waumini. Mhubiri sio kazi yako hiyo. Mhubiri kazi yako ni kuongea pale ambapo mtu anaonewa. Ndio kazi ya mhubiri, sawa na kitabu cha nabii Isaya, sawa na maneno ya Mungu kupitia kinywa cha nabii Isaya. Isaya 1:17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Mjane sio tu yule aliyefiwa na mume wake, bali ni mtu ambaye amekosa mtetezi. Mteteni mjane, mteteni yeyote ambaye amekosa mtetezi. Sasa ni wangapi ambao mnawasaidia wanaonewa? Ni wangapi wanaonewa kwenye nchi? Ni wangapi wanaonewa? Mimi ninachojua babangu Mbarikiwa ameongea kuhusu wengi wanaonewa. Tundu Lissu alipopigwa risasi aliongea, auae kwa upanga atakufa kwa upanga. Auae kwa upanga atakufa kwa huo. Wakati ule ulikuwa ni wakati wa Magufuli. Babangu Mbarikiwa sio timu magu, wala sio timu mtu fulani, ni timu wema. Anayefanya wema anaongea kwamba huu ni wema, anayefanya ubaya anaongea. Tundu Lissu alipopigwa risasi ilikuwa ni wakati wa Magufuli, lakini aliongea auae kwa upanga atakufa kwa huo. Mhubiri pekee aliongea, hakuna mhubiri mwingine yote aliongea Tanzania, wote walifyata mkia. Ni Mbarikiwa pekee yake aliongea auae kwa upanga atakufa kwa huo, na akaongeza kwamba hakuna kosa analofanya mwanadamu linalostahili kifo. Hakuna kosa analofanya mwanadamu linalostahili hukumu ya kifo. Makosa yote anayofanya mwanadamu, hata akiwekwa gerezani, anawekwa ili ajifunze namna ya kufanya vizuri, lakini sio kifo. Kifo sio adhabu ya kumwadhibu mtu. Lakini ni ajabu kukuta mtu mnasema anapingana na mamlaka na mnaamua kumuondoa mtoto wake, kwa sababu kwa kauli alizoeleza kwenye clip aliyotoa jana, kwamba kuna watu mlitengeneza mpango wa kumuondoa na msinge muondoa ingekuwa hamfiti kwenye nafasi zenu. Isaya 58:1. Isaya 58:1. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Uwahubiri watu wangu kosa lao. Hakuna mtu duniani ambaye sio mtu wa Mungu. Anayeongea hapa ni Mungu kupitia kinywa cha nabii Isaya. Haijalishi dini yako, hakuna mtu ambaye sio mtu wa Mungu. Nimekuambia utu ulikuweko hata kabla ya dini. Dini zilizokuja zimekuja kutuelekeza, kutukumbusha, kuboresha utu wetu. Lakini utu ulikuweko hata kabla ya dini. Utu ulikuweko kabla mwanadamu yote, yani mwanadamu alivyoumbwa tu, utu aliumbwa nao. Piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta, uhubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Mhubiri tu akiongea kosa ndio amefanya dhambi kubwa. Wakiongea na siasa hapana, akiongea shehe hapana. Sababu kauli hizi ambazo Shehe Rusaganya hapa alikuwa anaongea ni kauli ngumu. Ni kauli ngumu, lakini mbona hakuna anachofanywa? Kwa nini mhubiri tu akiongea ndo ilazimike kusakamwa uhai wake, kusakamwa watoto wake? Kusakamwa. Mimi mwenyewe hapa najua kwamba mimi mwenyewe siko salama. Mimi mwenyewe siko salama, naongea haya nikiwa najua ya kwamba saa yoyote na siku yoyote naweza nisiwe hai. Kwa sababu mnapofikiria kumuondoa Mbarikiwa, mnafikiria sana kuondoa watu ambao wanafuatia kwa namna moja au nyingine, au wanaonekana ni kama na wao wanaharibu hali ya hewa kama Mbarikiwa. Na mimi najua nimo humu ndani, sikosi kwenye hiyo listi ya watu wanaoharibu hali ya hewa kwenye nchi na wanaongea makosa kwenye hiyo idadi na kwenye hiyo orodha, mimi sikosi. Lakini je? Mhubiri tu akiongea makosa ndo amefanya dhambi kubwa. Yeremia 7:1.
Neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana, ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ni nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli aliyesema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo. Msitumainie maneno ya uongo mkisema ninyi mahali hapa. Mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, ndio haya. Tengenezeni mambo yenu. Mhubiri tu kusema makosa ya serikali yenye mamlaka ndio dhambi kubwa duniani kuliko shehe wala mwanasiasa kusema haya makosa. Wapendwa, tusishughulike na udini, tusishughulike na roho mbaya. Utu ulikuweko kabla ya dini, utu ulikuweko kabla ya roho mbaya. Na duniani hapa wote ni wapitaji. Wote hapa duniani ni wapitaji. Kubali ukatae. Duniani hapa wote ni wapitaji. Utu ulikuweko kabla ya dini. Na tukitaka tujenge kweli, lazima waweko watu ambao wataongea. Lakini mkitaka tu mwe ni watu ambao mnapuyanga vya kupuyanga, hakuna anayeongea. Hatufiki. Hatufiki. Nchi inazama hii. Nchi inazama bila kuweko watu ambao wataongea ndani ya nchi. Nchi inazama hii, hatufiki popote. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani. Nami naongea kama kauli ya baba yangu. Ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa maana Bwana yu karibu kuja. Heri kila mtu ambaye atauawa, atafiwa, atateswa, atafungwa kwa ajili ya Bwana tangu sasa. Kwa maana wakati huu ni wakati ambao dunia i karibu na kuzama. Maranatha, maana yake Bwana yu karibu kuja.